Mama hawa waliojumuishwa kwa pamoja kupitia shirika la Shekina Glory na kanisa la Rafa wakiendesha shughuli za ufundi za kuhakikisha wanaafiki shabaha ya Waziri Kagwe ya kutengeza barakoa kwa Kenya. Ikumbukwe kwa sasa wa Kenya wanaoelekea sehemu za umma wametakiwa kutumia barakoa kila wakati. Esther Chila ni kiongozi wa kina mama hao. Nilikuwa nahatarisha kwa sababu wana kijiji wenzetu hawakuwa na mahali pa kupata masks, na tukaonelea tukuje pamoja ili tuwasaidie kuwashonea na kuwagawia, at least kuzuia gonjwa ya corona. Barakoa hizo zinasambazwa kwa wenyeji wa mitaa mabanda, wahudumu wa bodaboda na viunga mbalimbali vya mji wa Kitale, walengwa wakiwa wale wasiojiweza katika jamii. Christine Tanguli ni mkurugenzi wa shirika la Shekina Glory kando na kuwa waziri wa ardhi Trans Nzoia. Vile waziri wa afya alisema kwamba watu waanze kutengeneza hizi masks, tuliweza kupata hii vifaa vya hii mask ambayo ni ya ndani. Ile ambayo ya ndani tumepata kwa Kemsa, alafu ya nje ni local material tu. Sasa ndani inatumika kama ambayo ndio ita protect chochote ambacho kitakuwa kinatoka ndani kikienda nje, na pia ambacho kinakuwa kinatoka nje kikiingia ndani. Na kwa sababu ugonjwa huko hatutaungoja uweze kutufikia ili uweze kutumaliza. Na ndio kwa sababu kama shirika tumejitolea, tukasema kwamba ni vizuri tuweze kutia moyo watu kwamba kando na kuosha mkono penye imefika, ni kwamba tafadhali tumia hiki kifaa ili uweze kujiprotect. Wakati huo Bitanguli amewarai wazazi kumakinika katika kuwalinda wanao dhidi ya maambukizi ya COVID-19. Wamama, tuangalie watoto wetu. Watoto tuliwachiwa na serikali wakakuja kwa mikono yetu. Tafadhali tusiwachie ili janga likawapata kwa milango yetu. Watoto wakae kwa nyumba. Watoto wana kazi mingi ya kufanya kwa nyumba. Wacha waoshe vyombo, wasome vile vitabu vyao vya shule, wakue na wakati ya kurevise vitabu. Tafadhali mtoto asikuletee maradhi. Wewe mzazi unaweza enda ukajikuchunga na umewachilia mtoto ametembea kila mahali. Kando na barakoa, pana vieuzi vinavyosambazwa sambamba na uhamasisho kwa wenyeji ili kusaidia kufanikisha vita dhidi ya maradhi ya corona. Angelino Luen ni kasisi wa kanisa la Rafa. Na hizi sanitizer kama leo tumeweza kupeana hizi mingi sana kwa wale ambao walikuwa wamekuja. Kuna wale wamepata mask, kuna wale wamepata mask na sanitizer. Na zote hizi leo tumeweza kupeana bure. Tunataka tu watu wa Trans Nzoia tusikue tumebaki nyuma. Tafadhali wacha tuzingatie mambo. Usiseme ujaona jirani wako amekufa, usingoje uone mtu wako amekufa. Jaribu sana ili tuweze kuepukana na mambo haya ambayo yametufikia. Hali kadhalika, Askofu Benjamin Tanguli ambaye ni msimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu kwenye kaunti ya Trans Nzoia amewapongeza wahisani mbalimbali wanaojitokeza kufanikisha vita dhidi ya virusi vya corona. Mimi ni msimamizi wa Red Cross Trans Nzoia, na tumefanya hii kazi ya kufundisha watu kunawa mikono na keep social distance. Tumeenda mpaka kwa prisons, tumeenda kila mahali tukifanya hiyo kazi pamoja na serikali ya county ya Trans Nzoia. Tumefanya hiyo kazi pamoja, na nataka niseme kwamba kama Red Cross pia tunaungana na wale wote ambao wanafanya kazi nzuri kama hii. Kila kukicha kunaposhuhudiwa na ongezeko la maambukizi, ndivyo Wakenya wanapozidi kupiga bongo na kuwa bunifu zaidi ya jinsi ya kukabili janga la corona. Bonfas Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.